Bwana Mugabo! Nimekutafuta kila mahali, hadi kwenye simu hupatikani. Ah, jirani, ni kama wiki ya pili sasa hivi simu yangu nimeiweka rehani pale, dukani, ili kupata chakula cha nyumbani. I see. Kulea watoto watano bwana, si mchezo ndugu yangu. Aha, kisa cha kukutafuta kote huko ni kukutaarifu kwa mke wako amepelekwa kituo cha afya na majirani, akiwa katika hali mbaya. Haiwezekani. Ni kweli. Tende bwana mara moja kwenye pikipiki yangu. Hai. Daktari, mke wangu yuko wapi? Na kuna tatizo gani? Bwana Mugabo. Ndiyo. Mke wako ameletwa akiwa na hali mbaya sana kutokana na ujauzito wake. Ila kwa sasa ana nafuu kidogo. Mungu wangu, inawezekanaje? Mbona bado muda wake kujifungua? Ni kweli bwana Mugabo unachosema. Lakini inaonekana mke wako ana matatizo ya uzazi ambayo yamesababishwa na kujifungua watoto wengi ndani ya muda mfupi. Mwili wake haujapata nafasi ya kutosha kupumzika na kurudi katika hali yake ya kawaida. Sasa baada ya ujauzito huu, ninawashauri sana mtumie njia ya uzazi wa mpango. Sijui ningefanyaje kama ningempoteza mke wangu. Sawa daktari, tutaenda kliniki ya uzazi wa mpango. Thamini uhai, jitofautishe kwa kufuata nyota ya kijani upate mafanikio. Kwa ushauri zaidi, tembelea kituo cha kutoa huduma za afya kilicho karibu nawe. Tangazo hili limetolewa na Wizara ya Afya na Ustawi wa Jamii kwa kushirikiana na World Lung Foundation.